Kwa mashahidi saba wamepangiwa kutoa ushahidi dhidi ya afisa wa polisi anayekabiliwa na mashtaka ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 14 katika eneo la Shimba Hills huko Matuga na kisha kumlazimisha kuavya mimba. Afisa huyo Nathan Kimaru Rono anadaiwa kumdhulumu na kumpachika mimba msichana huyo wa darasa la 3 Desemba mwaka jana. Kesi hii imeanza kusikizwa hii leo mbele ya hakimu mkazi wa Matuga Christine Auka. Inadaiwa kuwa mbali na kumpachika mimba, afisa huyo anadaiwa kumnunulia mwathiriwa dawa ya kuavya. Msichana huyo alimudu kujifungua japo mtoto huyo baadaye aliaga.